twende twende usisikie sasa kwenye kiti yetu ni wale watu wa kidogo baadaye tutumue angalau wajue Mungu amefanya vitu kwenye maisha yao. Kama una kigeregere ni cha Yesu. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Kwa siku moja maisha ni mwangu nitakuwa maarufu. Tena sikujua maisha ni mwangu ili kwamba siku moja nitajenga hata nyumba. Wala sikujua maisha ni mwangu kwamba hata mimi hapa nitakuwa mtumishi. It's a surprise. Surprise, I'm in a surprise, surprise.